Usha, toka twende the loft. Sawa sawa, chaki toke sai. Sawa. Kurumisha hiyo gari tuende hata fisi. Unaenda kuifa, si ndio? Kuifa sherehe sherehe. Tuende kuifa. Vone kumahaga, nimetoka hata dobi na kama. Kiasi, nimehacha power bank, mimi na simu yangu uzi. Iko 20 cheki. Wacha chukue power bank alafu nikambeka mimi. Unaenda wapi? Loft. Oh, mimi naenda kuifa basi. Kuifa. Unaenda na nani? Nda na mutai, unaenda na nani? Vonik Mahaga. Vonik? Yeah. Oh, sisi. Tuendanishe basi. Tuendanishe tatania kwa gate. Mm. Tutatania kwa gate. Tutatania kwa mbele.